mpenzi wangu aitwa Yunise alisema atakuja nyumbani. Alisema atakuja nyumbani. Akachuane na wazazi wangu. Akachuane na wazazi wangu. Wazazi wangu walifurahi. Wazazi wangu walifurahi. Wakasema hayo ni sawa. Iwakasema yote ni sawa. Ilipofika siku ya kukucha. Ilipofika siku ya kukucha. Imailafa kweli ya kukucha. Imailafa kukucha. Kuku ng'ombe nao walichinjwa. Chapati pilao na sosi kaletwa. Njugu karanga pia wakaleta. Mpenzi wangu mbona ukukucha. Mpenzi wangu mbona ukukucha. Ndio nilifurahia sana. Tukasema nimepata sasa mpenzi ambaye amekuza roho yangu. Bahati mbaya hakufika. Sikujua ni kwa nini. Hata yanipigia simu. Akasema amepata mwingine. Akasema amepata mwingine. Nikashangaa sana nikatua. Nishangaa pia nikatua. Nikasema nitafute mwingine. Nikapata msichana mzuri. Kiangalia wadhani malaika. Kiangalia wadhani malaika. Tukapanga tukafanya harusi. Wazazi wangu walifurahi. Mtoto wetu umefanya vizuri. Mtoto wetu umefanya vizuri. My lover kweli nakupenda. Pipi yangu kweli nakupenda. My sweetie kweli nakupenda. Sana tu nikaona siwezi acha, kwa sababu nilikuwa nimefika umri ya kuoa. Nikasema lazima nipate bibi. Na kweli nilipata wasichana wa maringo. Sio wasuri yake. Wanaringa hata hawana masomo wengine. Acha watembee. Na mwenye anataka kueleka acha aoleke. Baada ya miezi sita alikuja mpaka nyumbani kwangu. Akasema bwana amenifukuza. Hapo hapo akaanza kulia. Machozi nayo yalimutondoka. Pipi yangu akashangaa. Akasema huyu ni nani? Nikasema litaka tuoane. Mwenyewe akanitoroka. Mbona sasa amekuja kwangu? Hapo hapa kaanza kurandaranda. Mombasa City yeye akaenda. Akupata mutu mzuri. Iropi City pia kaenda. Akupata mutu mzuri. Ungoma Pusia pia katembea. Malaba Pota pia kafika.
Pipi huyo anatezeka sasa. Amekuwa ni kama mkokoteni, kila msiko yeye anapepa. Amekuwa ni kama pipa, ila uchafu wanatupa pale. Ninashangaa mbona aliniacha. Ndio, wasichana, mkitaka kuoleka, chukua njia nzuri, ndio ili uweze kupata pia mtu mzuri. Lakini ukiwa mtu wa huku na kule, hautapata mtu mzuri aki. Nashangaa mbona anaruti. Hey, shauri yake.